Unajua 2002 Rais mstaafu alituambia hajawahi kushindwa na tutashinda uchaguzi wa 2002. So kila mtu ambaye tulikuwa wafuasi wa KANU siku hizo tulikuwa tunaamini haiwezekani tutashindwa namna gani, Moi akiwa pale ite haiwezekani, lazima kuna namna, kuna mbinu fulani kuna namna fulani itafanyika hapo mwisho alafu tutashinda. Mahali sisi tumeketi hapa, tulikuwa tumeketi hapa 2002, TV ilikuwa kona hapo. Sasa tunaangalia hii TV tunaona sasa hii hesabu imeharibika kabisa, lakini watu hawakuamini, bado walikuwa tu na imani. Sasa mpaka jamaa mwingine anaitwa Sirma alikuwa tulikuwa tunaketi naye hapo, kaniuliza, na hii TV Moi anajua vile hii TV inaso ama mbona hii kitu itabadilika namna gani? so kidogo kidogo bado tuna ngojea miujiza ifanyike. Rais mstaafu mwenyewe akatoka kwa hiyo mlango iko hapo, akasema okay, tukasimama. Akaniuliza, hey, William, wapi Uhuru? Kumwambia ako nyumbani. Akasema tafuta yeye, ita yeye na muanze kutengeneza statement ya kuconcede. Sasa so mimi nikaenda hapo nikachukua hotline nikapigia Uhuru nikamwambia kuja, iko maneno tutengeneze statement. Tulikuwa watu karibu 40 hapa. By the time tulikuwa tunamaliza kuandika statement ya concession tulikuwa watu tatu. Watu wale wengine wote ambao walikuwa wanangojea miujiza ifanyike walikuwa wamehama.